zangu wapendwa, sherehe tunayoadhimisha leo ina historia yake katika mila na tamaduni za Kiyahudi, lakini kwa namna pekee dini ya Kiyahudi, pale ambapo Wayahudi waliadhimisha siku kama ya leo waliita Pentekoste, yaani siku ya 50, mambo makubwa matatu. Kwanza, walikumbuka agano lao na Mwenyezi Mungu kwamba wao watakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wao. La pili, walikumbuka kukabidhiwa amri 10 mlimani Sinai, ishara ya kwamba wanataka kumsikiliza Mungu na kumfuata huyo tu kadiri ya maelekezo yake na si kama wanavyotaka wao. Lakini pia tukio la mavuno, kwamba kupata mavuno ya kwanza ambayo yanapaswa kuelekezwa kwa Mungu mwenyewe. Mambo makubwa matatu yalifanya siku hiyo iliyoitwa ya Pentekoste iwe ya namna hiyo. Lakini baadaye kumekuwa na wazo lile la kukumbuka pia kuondolewa kwao kutoka katika utumwa wa Misri, ukombozi wa Waisraeli kutoka katika utumwa wa Misri. Hiki ndicho ambacho zaidi kimeendelezwa katika Agano Jipya, kwamba wao waliadhimisha Pasaka kama ukombozi kutoka katika utumwa wa Misri. Nasi tunaadhimisha siku ya leo kwa kweli kwa mawazo yanayofanana na hayo. Zaidi sana wazo hili la kwamba Pasaka yetu sio tena ukombozi kutoka Misri, bali ni kile alichokikamilisha Kristo mwenyewe katika mateso, kifo na ufufuko wake, na hivi akatuanzishia Agano Jipya, lakini pia amekamilisha ukombozi uliofanyika kule Misri kwa ukombozi wa mwanadamu, na zaidi sana kutoka katika utumwa wa dhambi zetu na kifungo cha Shetani. Katika siku kama hii yapo mengi ambayo tunaweza kuyasema, lakini ningependa tuyaweke katika mambo makubwa manne. Tutafakari mambo makubwa manne na kutafakari sherehe ya Pentekoste mwaka huu. Jambo la kwanza ni kazi anayoifanya Roho Mtakatifu ya kututakasa. Roho Mtakatifu anatutakasa. Na katika hili ningependa tuongozwe na Injili tulisikia pale ambapo Yesu anapowatokea mitume wake anawaambia wampokee Roho Mtakatifu. Baadaye anawaombea na kuambia kwamba wameondolewa dhambi, na anawaweka wale ambao wataendeleza kazi hiyo ya kuwaondolea watu dhambi. Roho Mtakatifu zangu wapendwa, sisi ambao tumechukua Roho Mtakatifu kwa somo wetu, haitakuwa na maana kama tuendelee kujifunza kwa Roho huyu na kumpa nafasi ya kutuongoza na kutuelekeza, lakini pia kuendelea kupokea maji yake na kuitambua nguvu yake katika mambo makuu, na mojawapo ikiwa hilo la kututakasa. Awalika tutafakari juu ya dhambi. Mtume Yohane anapoandikia watu wote waraka wake wa kwanza, sura ya kwanza aya ya 8, anasema anayesema kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Anayesema kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Pengine imekuwa rahisi kwetu kuamini kwamba tuna dhambi, lakini tunapojaribu kutafakari mwenendo wa maisha yetu, sina hakika kama ni wote ambao tunaingia ndani na kujitafakari kwamba je, kusema kwamba asiye na anayesema kwamba hana dhambi anajidanganya.
mimi nimo, na je, mimi nina dhambi? Nina dhambi? Nina dhambi gani? Je, hii dhambi naipenda au siipendi? Au hizi dhambi ninazipenda au sizipendi? Tunasema haya kurejelea aliyesema Wakorintho 11 kwamba kwa ulimwengu tulio nao, tatizo kubwa la sasa sio zaidi sana kutenda dhambi, ila ni kujua hata dhambi yenyewe ni nini. Kuna ambao tumegeuza maisha ya dhambi kwa maisha ya kawaida. Hata kufikiria kwamba hii ni dhambi ni kama hiyo. Kwa ile dhambi imepoteza uzito wake na tumeigeuza kuwa maisha ya kawaida. Haina hatari. Leo hii tunapotafakari la kwanza kwa Roho Mtakatifu anatutakasa, na kwamba kwa kweli anatutakasa kutoka katika maisha ya uovu, maisha ya dhambi, na kutuingiza katika maisha mapya, maisha yaliyo safi. Kila mmoja ajitathmini mwenyewe. Hivi mimi kwa kweli ni dhambi? Kwanza dhambi yenyewe ni nini? Kwanza dhambi ni nini sasa hivi? Tunataka kukumbuka yale tuliyofundishwa labda katika mafundisho yetu ya kanisa, kwamba dhambi ni nini kama mimi ndio ili kukumbuka dhambi yenyewe kwa uhalisia wa maisha ni nini? Dhambi ni nini hasa? Na je, nini inahusika dhambi na mtu fulani? Sababu watu ambao hawakumbuki wengine wanashtuka katika vipindi vile maalum, labda kipindi cha Kwaresma, kipindi cha Majilio, tunapopangiwa ratiba kwamba imani sasa tutakuwa tunapita kwenye milo yetu kwa ajili ya maombi. Akumbuke sababu wewe unafikiria kwa sababu wewe unafikiria. Kwa watu ambao tumeshasahau. Na zaidi tumegeuza maisha ya anayesema hana dhambi anajidanganya, na maana kwa kweli ni dhambi. Na tena pengine kuna dhambi kubwa, kwa sababu yeye ametufundisha kwamba kuna dhambi kubwa na dhambi isiyo kubwa. Tunaposoma sura ya 5 na mstari wa kwanza tunaona kuna dhambi kubwa na dhambi isiyo kubwa. Sasa ni katika dhambi kubwa, zile dhambi za mauti, pamoja na dhambi za Mungu na za makusudi na dhambi za kanisa kwa kufanya yale mabaya. Ile ndani ya dhamiri zetu tujitafiti, hili lina dhambi gani? Na je, namwachia nafasi ya Roho Mtakatifu anayetakasa na mimi anisafishe? Nifanye nini ili niweze kusafishwa? Na tunajua kwamba wameachwa mapadre ambao wanaweza kuondolea dhambi. Yesu Kristo anafanya kitu cha ajabu. Anafanya mwanadamu ambaye ni dhambi kama sisi, anampa mamlaka ya kwamba wewe nimekukabidhi majukumu haya ya kuondolea dhambi kwa jina langu. Sasa kwa sakramenti tunakutanisha na Kristo mwenyewe, wewe utakutanisha na dhambi katika tendo unalofanya. Ukinialika mimi, basi mwanadamu hawezi kuondoa dhambi. Na ni wewe tu, wewe pale peke yako utafanya kazi hiyo kwa kuondoa. Wapendwa, kumbuke dhambi zetu na wale ambao tumegeuza maisha yetu kuwa ya maisha ya kawaida, tujue tunafanya makosa makubwa kwa sababu tunawakwaza watoto. Kuna watoto ambao wamekulia katika mazingira
mazingira, familia au jirani ambao dhambi fulani zimeonekana kwa kitu cha kawaida, na wao wamekuwa wamejielea hivyo, hawajui kama ni dhambi. Na vijana ambao wanapowazima wakitenda hivi na kushauri kama sehemu ya maisha, kumbe hatufanyi makosa sisi tu, tunawakwaza wengine, tunawapotosha watoto, tunawapotosha vijana kwa maisha yetu ya dhambi. Tuwaonee huruma. Sisi watu wazima tuwaoneshe watoto wetu na vijana wetu njia njema za kufuata. Kwa hiyo tunafunga ndoa, ndicho tulichoahidi siku ya leo. Je, uko tayari kuwapokea mapendo watoto watakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Tunapaswa kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake. Tusiwafundishe dhambi, tusiwazoeshe maisha ya dhambi, tuwazoeshe maisha ya utakatifu. Hiyo sheria ya Kristo na kanisa lake. Jambo la pili ni Yesu Kristo, baada ya kuwa anatujalia Roho Mtakatifu, anatualika na Roho Mtakatifu anatujalia furaha na amani. Furaha. Na tukiamini kwamba furaha na amani inapatikana pale ambapo tumepata uhuru kutoka kwa Shetani. Kwa sababu tunajua kwamba furaha ni raha. Furaha sio raha, au furaha inaweza kuwa kuunganisha na raha kwa ndani. Lakini si kila raha ni furaha. Si kila raha. Kuna maisha ya raha ambayo sio ni raha, lakini hayatupi furaha. Maisha ya anasa yanaweza kujalia raha, kuna raha, lakini hayatupi furaha ya ndani. Sasa baada ya kugundua kwamba tumekosea Mungu, tulichokifanya sio sawa, yanatuletea majonzi. Kumbe baada ya kutakaswa kwa Mtakatifu akishatakasa, anatujalia pia furaha ya kweli, furaha ya kweli ya ndani na amani. Furaha ya kweli au amani inayotujalia furaha. Sasa pia ni kiliani, ni vigumu kuwa na furaha kama una amani. Kwa sababu na amani, ambayo amani hiyo inatujalia furaha ya kweli. Wapendwa ndugu zangu, jaribu kuangalia mazingira yetu. Katika familia zetu kuna amani? Kuna amani? Kuna amani ya kweli? Au tunaishi maisha ya shida na migogoro mpaka tumeyazoea, na hivi tunafikiri tuna amani, lakini sio amani. Je, nafsi zetu zenyewe zina amani? Mimi nafsi mwangu nina amani? Nina amani kweli? Matamani haijalishi kwamba pengine kuna changamoto za familia, kuna changamoto za kijamii, kuna changamoto za maisha, kuna matatizo tunayokumbana nayo katika maisha. Hayo yote yanapotokea, tukayapima kwa sura na picha ya Kristo ambaye alikubali kubeba mateso yote mpaka msalabani pale na mpaka kuuawa, aliyapokea yote kwa amani. Sisi pia tuweze kuyapokea yale matatizo, hasa yale ambayo yanapita uwezo wetu, hayatokani na dhambi zetu na uzembe wetu, tuweze kuyapokea na taarifa na amani. Sasa je, tunayo amani hiyo ya kweli? Amani ambayo haitokani na dhambi, amani ambayo haitokani na uzembe, uvivu wetu. Tumejitahidi kutimiza wajibu wetu katika kazi nyingine, hakikamilisha ni maana ambayo duniani. Pengine Mwenyezi Mungu anapata nafasi nyingine ya kukamilisha kazi. Na amani. Katika hili niwaalike pia, pamoja na kuiombea kila mmoja nafsi yake na kuombea familia zetu, tuiombee pia nchi yetu. Tuiombee nchi yetu. Kadiri tunavyoendelea na kukucha, tunaendelea kutokeza viashiria vinavyoonyesha upungufu wa amani ya kweli. Na hii inasababishwa na kukosekana kwa haki msingi na haki ya kweli. Tunaendelea kukumbushwa na Baba Mtakatifu Leo 14 amerudia mara kadhaa kwamba tunakumbushwa kwamba hatuwezi kuwa na
kweli bila kuzingatia misingi ya ukweli na haki haiwezekani. Roho Mtakatifu anatujalia amani. Tunaombe pia ajalie nchi yetu kuzingatia misingi ya ukweli na haki ili tuweze kuwa na amani ya kweli. Atubariki kila mmoja wetu, kwa sababu inawezekana kila mmoja hapa kwa namna yake anaweza kuwa chanzo cha ukosefu wa amani ya kweli katika nchi. Lakini kwa namna pekee tuwaombea wale viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, hasa wa kijamii na serikali, waitikie wito huu wa Kristo kwa kuzingatia tunu za ukweli na haki ili tuweze kuwa na amani ya kweli. Na sisi kama Wakatoliki tujue kwamba tunadaiwa kujenga amani katika mioyo yetu na katika familia zetu. Hawa watoto tulionao, hawa vijana tulionao, tuwarithishe tunu njema hizo na tunu bora. Tuwafundishe kuzingatia ukweli, tuwafundishe kuzingatia haki, kwa sababu haya yanatokeza katika familia zetu pale ambapo labda baba katika familia, mama katika familia, kaka mkubwa, kaka dada mkubwa hatendi haki. Na kama hatendi haki, tunaanza kuivunja ile misingi ya amani kuanzia ndani ya familia zetu. Tunatuwarithisha wadogo zetu hao ndivyo huu, tunatuwarithisha moyo wa kisasi, moyo wa hasira, moyo wa chuki. Tujiombee sisi wenyewe na tuliombee taifa letu kuzingatia hayo ambayo matokeo yake ni amani ya kweli. Kisha kwa amani ya kweli tutakuwa na furaha. Roho Mtakatifu anatujalia amani na furaha. Matokeo yake tutakuwa na furaha itokayo ndani ya moyo wa kila mmoja na ndani ya kila familia. Tuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo, nawe tumiminia Roho wake leo. Huyo Roho atusaidie kukumbuka ni wapi ambapo kutenda haki, ni wapi ambapo tumekanyaga ukweli, na hivyo matokeo yake tunakusamana, na kama tunakusamana basi tunakosa furaha. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anatujalia ujasiri. Anatujalia ujasiri. Nilikuwa nawaza hata katika somo la kwanza tumesikia jinsi ambavyo Petro anaweza kuwa jasiri wa kuhubiri kwa nguvu akimtangaza Kristo. Historia ya Petro bila shaka tunaijua. Huyu alikuwa mvuvi, hata yule mtu pekee kabisa ya kijamii, mvuvi tu, sio msomi mkubwa, lakini ambaye katika majaribu aliyopata wakati kumfuata Kristo amewahi kukana. Alikuwa anaulizwa kwamba wewe si mmoja wale waliokuwa wanafuata huyu jamaa? Tusizushiane hapa. Huyu jamaa sijawahi kumwona mahali popote. Na hapa tusizushiane kesi. Lakini huyu leo anaweza kusimama katika elimu yake ndogo ya ukumbi, na huyu ambaye wakati fulani amekana Kristo anasimama na kuwa jasiri hivi kutetea mwenyewe, kutetea kile ambacho bila kujali watu watazamaji watafanya nini, anasimama. Tangu tulipoadhimisha ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, au tulipoanza kuadhimisha ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya ufufuo mpaka leo hii tumesoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, na wote tukutana na yale waliyofanya na kutoa pia na mfano wa Paulo. Kama tulisafiri naye walioweza kusomea yale tunayosoma tukielekezwa na kanisa kila siku, tukimtazama Paulo alivyokuwa jasiri kutetea imani, tunashangaa. Huyo ambaye naye mwanzoni alikuwa mtesi na muuaji wa Kristo, lakini
baada ya kuongoka kwake na akampokea Roho Mtakatifu, anavyopata ujasiri wa kuweza kuitetea imani na kumhubiri Kristo bila kujali mazingira. Pengine tunaposoma hayo yaliyo katika Maandiko Matakatifu tunasoma kama hadithi zilizopita, lakini wanawaza wale soma barua ya Biblia wameandika sawa na kweli. Fikiria Mtume Paulo na wenzake wanakamata, wanachukua viboko vingi na wanakataza, tunawaachia tuweza kuomba, tunawaachia siseme tena ndio mtu. Wanapojenga pale, wanaanza pale Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo Kristo. Ujasiri. Sisi tungetishwa kidogo. Wala kwa jamani. Tungetishwa kidogo. Kama ukiendelea kutafuta hivi, ukiendelea kutangamana na watu wako huo, kuna hiki kinakufuata. Wala Paulo na wenzake walifunga Yesu. Wamesafiri katika mazingira ya hatari. Nasema safiri kwa vyombo vyote, tumbo itembea kwa miguu ili Kristo aweze kuonekana. Jasiri wao. Wamepata njaa, wamepitia katika mazingira magumu ya hali ya hewa, pengine baridi, pengine joto. Lengo la Kristo Roho Mtakatifu anatupatia. Kwa hivi tunatoa pongezi kwa ninyi waamini ambao mmependa kudhihirisha imani yenu hata nyakati za leo. Tunajua kwa vyovyote kwa wao Ukatoliki uko ndani. Na hata ukielekea chochote kwa tayari kusimama kujitetea. Tunawapongeza sana na ninyi ndio mnaodhihirisha kwa kweli mmeweka Roho Mtakatifu kwa somo lenu na maombi. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupatia ujasiri wa kutangaza Kristo, ujasiri wa kusimamia imani yetu, ujasiri wa kusimamia mafundisho tunayoelekezwa na kanisa, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, iwe sadaka, mvua inanyesha, jua linawaka, kuna nini, kuna vitisho, kuna vita, kuna magonjwa, kuna nini, mmesimama imara katika imani. Hongereni sana. Wapo wengine ambao kila siku wanasema lazima tuanze kanisa. Kila siku. Kuna usingizi, bora bado nijiza kipindi hiki, wewe umetoka haja kwa safari, wewe ulikuwa unapata usingizi vizuri ya leo. Bora unaamua ninaenda kanisa. Kuna wengine ambao hata ingekuwa inanyesha mvua kiasi gani. Na wengine wakiona mawingu tu wanaomba kwanza kwa Yesu apate kusikilizwa na kuimba sasa. Wapo mawingu ndio wanaanza kuishi. Wanashapata kusikilizwa hapa nasema niliona dalili za mvua, kwa hiyo sikia kanisani mbingu hii. Lakini watu wale ambao mvua inanyesha hapo wanawaka yupo. Wale ambao kama ni kutoka kanisa mafundisho ya kila Ijumaa na mkosi. Kwa kuamini kwamba baada ya kukutana na Kristo na Kristo alijifungua kwa namna nyingi yupo. Hapo tunamaanisha ni kwamba hawajana lazima kumjua Kristo na kudhihirisha. Na nzuri zaidi ni pale ambapo kila wanachokipata kanisani akishuhudia. Hata ukikutana njiani utamwona Mungu. Sio masafa, sio katika kanisa, katika Mungu kwa sababu nilipokea alishukii kwa mniacha na kanisa bado ni wala kwa sababu ya kuongoza na kuelekeza hata inaonekana na nabeba hiyo tunachokitoa kanisani na nikipeleka kwa familia kama ni maisha ya sala na kweli familia ni kama kuna maongezi, kuna familia ambazo zilipata vikao
Unaona hapa ni kwanza kurejelea na kuletea vitu ambavyo vinaendelea na familia yetu. Na maana ndani ya familia. Wewe hujakuwa mchango fulani, wewe kanisani ukienda kama unaonekana kama haupo na matatizo, unaanza kurudisha mapema. Wewe unaanza kuvaa vitu ambavyo havieleweki. Ni gani? Watu wasionekane kama watu wengine. Wanavaa kama kina mama wa Kiislamu, wanavaa kama baba wa Kiislamu, sio nataka kutakwenda. Na hicho kidogo. Sasa tukili na nidhamu yake. Sasa ndio kama mlijitahidi kuonesha hiyo na mkawa wahubiri wa Kristo hata kwa maisha ya kila siku mambo tunayoona kama kawaida. Mtaani inafahamika sababu ile usiku. Najua wale wanaotaka kupotosha kwa kwenye majengo wanaangalia. Kwa dini nyingine wanapotaka kutafuta mmoja mbele kwenye nyao wanaangalia kwanza sungutu wa Mungu au mchezo wa sema huyu tunaweza. Mwingine alikuwa sema huyu tutapata. Bali wewe kuchanganya wewe bora usiku. Wewe wale ambao hata kwa wale jamii na wale kwa huyu na huyu huwezi kutisha, huwezi kubuni pana yoyote. Wataongea kwa ndani sio kwa sababu wale maana wanaona hata mtaani anaishi. Hata kazini, unapokuwa unataka huyu, unataka kuruhusu. Huyu ni sisi. Ndio tunachukua. Ila mwingine anasema huyu, kitaka kufanya mambo ya huyu. Na tulikuwa kwa jengo ambaye anaona huyu hapa. Yaani mdomo wake unaonekana wakati kama anaangalia unataka kulala msho. Nimehapa nataka. Kama ni wajikanyaji anaonekana yaani tukikuta fulani kwa nyumba yake na kusema sababu fulani. Kwa kweli ni ingefaa kwa pepo sana na majengo. Kama amechukua mtakatifu kwa kuna ujasiri, kuna shujaa. Kwa sababu pengine kuna watu ambao tumetenda dhambi kwa kukopa wale watu. Mimi pia ningetaka kutenda mengi na mengi, lakini naogopa macho na maneno ya Mungu. Naomba kwa mfano ya Paulo ambaye Yesu mwingine anasema kweli niweza kufanya, lakini sasa bora mimi peke yangu wengine wote wanaona wengine wote hawajui. Hapo kwenye kazi inaonekana hivi inaonekana kama hivi wote wanaona watu wajirifu wakorofi wakati kwa watu hivi naona napenda kutenda mabaya. Naona aibu tena. Sio ngozo na roho. Wewe katika ile ngozo kupomoga. Kwa na aibu ya kutetea. Ni roho takatifu. Roho takatifu anafanya kwa siri na kwa shupavu, anapeleka hofu na woga. Usimamie kitu kweli. Hata kama chama changu kinasema hivi. Hata kama rafiki zangu wanasema hivi. Hata kama kikundi changu kiko hivi, hata kama familia yangu iko hivi, lakini mimi ninajua nimepokea Roho Mtakatifu ambaye ananitia ujasiri hata wakushindwa kumtetea mbele ya hawa ambao na mwisho Roho Mtakatifu anatufanya kuwa wamoja, anatutayarisha. Ndugu zangu, leo hii sisi wana majengo tumealikwa na kualikana kama parokia kusali kwa pamoja. Kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru ni kuomba tena. Kuomba Roho Mtakatifu anayetujia zawadi ya Baba na Mwana anayetujia tena. Aendelee kutuimarisha. Aendelee kutupa nguvu. Aendelee kutuunganisha. Ni ishara ya umoja pale kwa parokia na msuluka wote. Tunabeba
vizuri sana. Katika somo la kwanza tumesikia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliwaunganisha watu kwa lugha, kwamba alikuwa anaongea lugha tofauti tofauti, lakini kila mmoja akaelewa kwamba anaongea ni Wayahudi waliongea na Petro, Petro akaongea Kiaramu, Yahudi huyo. Lakini wale wote waliokuja kuhiji kule Yerusalemu wakampeleka kila mmoja. Kujaribu kupunguza vile vinavyotenganisha. Roho Mtakatifu anapenda kutenganisha kwa moja, tusikilizane. Sisi Watanzania tunajivunia baba wa taifa, mtumishi wa Mungu Julius Nyerere, ambaye yeye na wale waliokuwa wakati walishirikiana na jamii zao wametuunganisha. Na ndio maana Tanzania ilikuwa na mmoja ambao anapeleka makosa. Ndio kwa wote ulipo unasikia. Na kama Tanzania kwa mipaka ile ambayo inatenganisha hata kabila nini imevunjwa sana. Na hii wale ambao wametoka nje ya Tanzania kaenda nchi nyingine, fikiri unaenda nchi ambayo hujui kwa nini kama kuna Tanzania au nasikia mtu anasema tamwita kaka ndio ndio mmoja ni mara moja ndio mimi sana wala mtoto wao unatoka wapi yani tayari kwa lugha inaonyesha ndio mmoja ndio maana tunakubali yale yote ambayo yanatenganisha tena. Kuna watu wana tafsiri tofauti sasa wanaongea kwa lugha mbalimbali kule Yerusalemu siku ya Pentekoste, kuonekana kwamba waliongea kwa lugha tofauti wakaelewana. Ilikuwa ni imani na kuamini wakati ule kwamba mtu aliyeonekana kupokea Roho Mtakatifu alipaswa kuongea lugha tofauti, lugha ya kienyeji, lugha isiyoeleweka. Kwa hivyo kwamba yeye mtu anaonekana kupokea Roho Mtakatifu anaongea kwa lugha kile ambacho kilikuwa mwanzo Roho Mtakatifu anakuja kuongeza mambo wote wanaweza kuelewa. Na ndio maana kanisa katika miaka hiyo ya 1962 mpaka 65 ilipoitisha mkutano kule Vatican kwa uso wa Vatikani, ihusu watu watangaze kitu kwa kuweza kuelewana. Kwa Katoliki imetumiwa kweli katika kanisa letu na wewe mtawili. Pale naongea na waitikiaji watatu. Unajua maana kuna waitikiaji, na waitikiaji wanaishi hapa. Asili ya
Sasa inaonekana ni wachache kuweza kuitikia. Sasa hapana, wote wanaweza kuelewa. Mtangaza Kristo kwa kuunganishwa na lugha tunayoelewa. Ndio maana zile lugha ambazo zinaonekana hazieleweki na Kristo kutakuwa wote. Na mtangaza Kristo kwa lugha ambayo nikisema kila mmoja anaelewa. Tunakuja hapa na watu kama kitu kwa wimbo ambao wote waelewa ni maneno ya gani. Ndio kusali vizuri. Ulifunga kuipe zile nyimbo ambazo wote wanaelewa kwa sababu hii sana. Kwa sababu mbele kwa vizuri sana lakini sasa kusali kwa kuelewa. Kusali kwa kuelewa. Roho Mtakatifu anafanya kwa hiyo ni kweli moja. Lakini pia swala hili tumepao huyo watakwenda kwa kwanza wa Kristo na kuelewa Kristo anafananisha na mwili mmoja wenye viungo. Kwamba kuweza kutofautiana katika kitu fulani, lakini lazima tuendelee kudhihirisha umoja wetu. Sisi ni mwili mmoja. Mkono sio kichwa, masikio sio miguu, vidole sio pua, lakini mwisho wa siku kila kimoja kitenda kwa namna yake tunatengeneza ukamilifu, tunatengeneza kitu kimoja. Sisi ni hostia takatifu. Na leo kulitazama hostia inaonekana moja, lakini imeundwa kwa kuja ndogo kwa kwanza ya tunakuwa mwili wa Kristo kwa hostia. Ule tofauti wa zile punje na unga zile haufanyi hizo hostia nyingi kwa hostia. Sisi pia pamoja na utofauti wa tabia, pamoja na utofauti wa karama, pamoja na kupata. Na ndio maana hii ndio tunavyounganisha. Ndivyo tunavyopaswa kushangilia zaidi tunavyounganisha. Roho Mtakatifu mimi nafurahi kuona katika ulimwengu wanapokea walau ishara ya nje kwa sisi kwa mmoja. Najenga mwili wa Kristo mmoja na hii siku hii ambayo ni ya kweli kama wanapokea. Tunakutana pamoja ili tuweze pamoja kwa pamoja kufurahi pamoja. Na ikiwezekana kwa pamoja maisha ya mapendo sababu wanapendana kwa pamoja. Na Yesu Kristo alikuwa mfano kabla hajaondoka hapo mbinguni alikula na pale ndipo alipofundisha amri ya mapendo. Amri ya kudumiana, kushirikiana. Na upendo ndio tunaishi. Ndio maana upendo ndio lugha ya kigeni ambayo inasikika. Upendo kila mara ni mgeni. Kwa sababu hakuna anaweza kuwa na upendo unaofikia Mungu mwenyewe ambaye ni upendo. Ni kitu kigeni kwetu, lakini anataka kitu cha kweli pia. Maana kila mara tunafundishwa kwa hiyo lugha ya upendo. Na upendo leo pamoja na tafakari ya somo langu, waombe tafakari haya mambo. Roho Mtakatifu anatutakasa na kutuombea. Tusipende bali tusitafute. Tujitahidi hasa kuisha dhambi, lakini pia kwa dhambi tulizonazo tujitahidi kuondoa vikwazo vyote na tuweze kuungana dhambi zetu kwa mapendo ili tuweze kuonja utakaso unaoletwa. Tukisha utakaso dhambi, Roho Mtakatifu anatujalia amani. Anatujalia amani kwa ndani na utulivu huo unatuletea furaha ya kweli. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mashujaa, anatujalia ujasiri, anatujalia nguvu ya kuondolea hofu, hasa katika kutenda mema na matendo kwa watu. Hata kama tukiwa tutazurika, tunajua kwamba kutenda mema kunaweza kutupelekea ubaya, lakini bado tubaki majasiri wa kusimamia haki kwa kweli, ili tuweze kudhihirisha kitu tunachokiamini, tuweze kudhihirisha kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu, si roho wa uoga, bali ni roho wa ujasiri. Na mwisho, Roho Mtakatifu anatuunganisha. Roho Mtakatifu anatujalia umoja. Kuomba umoja kwa pamoja, kushirikiana. Makuhani tulionao, watakatifu tulionao, viongozi wa ngazi mbalimbali tulionao, lakini pia watawa wanaohudumu pamoja nasi na familia yetu. Na sisi kama familia ya Mungu tunapokea malengo.
kuanzia moyo wetu wa kiparokia, vijana kuingia na moyo wa kifamilia iendelee kutawala. Kwa kushirikiana na shamana katika yote kuyafanya kwa jasiri wa kufaulu, ili tusidhihirisha kwa kweli tunampita Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hatumwaibishi na kudhihirisha kwa maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu.